Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi ya chama kinachoongozwa na Rais William Ruto cha United Democratic Alliance kutaka kupewa pesa zaidi, huku ikihoji kanuni iliyotumiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa ORPP kutenga chama hicho kikubwa zaidi nchini. Chama cha UDA kilidai kuwa msajili wa vyama vya siasa alifanya makosa katika uamuzi wake wa kuitenga zaidi ya laki milioni kwa mwaka wa kifedha wa mwaka 2022 hadi 2023 chini ya shilingi milioni 115 baada ya kupata nyadhifa zaidi za uchaguzi katika uchaguzi wa Agosti. Malalamiko kwa ORPP ambao walitupilia mbali kesi ya awali, huku akisema kuwa wametumia formula sahihi kukokotoa kila mgao wa chama cha siasa. UDA haikuridhika na majibu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ilipeleka swala hilo Mahakama Kuu. Mahakama Kuu sasa imetupilia mbali kesi ya Ruto inayoongoza chama cha UDA kwa gharama. Nikinukuu, Mahakama Kuu imetupilia mbali rufaa ya chama cha UDA kwa gharama ya kupinga formula iliyotumiwa na ORPP kugawa fedha za vyama vya siasa kwa vyama vya siasa. Mapema mwaka huu, Mahakama ya Migogoro ya Vyama vya Siasa ilitupilia mbali kesi ya awali ikisema formula hiyo ni halali. Mkurugenzi wa mawasiliano ya ODM Philip Etale alisema kudhibitisha hilo, hii hapa ni account ya Philip Etale akiweza kuchapisha hivi: "The High Court has dismissed with cost an appeal by the UDA party challenging the formula used by the ORPP to distribute political parties funds to political parties. Early this year, the Political Parties Dispute Tribunal dismissed the initial case saying the formula legit." Naam, zidi kufuata habari hizi na zaidi, toa maoni kwenye sehemu ya maoni hapa chini.